Do what it does. We go by the name the Sinani's family, and welcome to another new video. Today Cindy's she decided to cook for us pilau, so it's always sweet, so the pilau is always nice. So I want to tell her that pilau yako ni mbaya, si tamu, I don't love it, umepikaje, you know. So and if you're new here, make sure you subscribe, like, comment and share, and you will enjoy this video, trust me, it's going to be a bombshell. See you. So let's get to the video, and let me go set the camera. Kachumbari ni kidogo lakini. Kachumbari kwa sante ya mchumbi. Mina mchumbi. Waho. Thanks. Sipenda kuweka less salt ya more salt. Ni lishe nikibeki kachumbani, sita tuwe kachumbani nikidogo. Nya. Kachumbani. Kulume pita na mafukata? Rili. Ayo. Mwe njeshtimu? Siko na vitu kawaida tu. Kawaida ni mafuta. Mbona unyo? Ai. Nini nini? What is this? Tumesema iko tamu tu sai. Kachumbari si jasema chakula, si mmoja cha hii ni gani? Hii ni nini? Mafuta hii unapika na mafuta na unaleta ni kuna ndani. Unapika na mafuta kwa mafuta hivi. Kwa sisi kwenye nda kufa. Madam, hini nina tipikia hii. Kitu kuna mafuta kwa. Ya kuya hili ya nini? Unapikia na mafuta kwa? Mm-mm. Hii chakule kuna mafuta kwa. Misi zikule chakule kuna mafuta kwa. Hini mafuta kwa hini unapikia na mafuta kwa. Tangulini mafuta kwa ipike. Sijui hati labu umenda umeka kukunda kwa mwa mani. Did
no, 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 ¿Qué es lo que pasa? No te quedes con la matata. No, María Madre. Nini, una te quedes con la matata. La chaca cura. Cule chaculo. Really? Nini, cule chaculo no, ni. Udam de astro, güey. Una cule, una te quedes con la matata. No, cule matu. No te quedes con la matata. Pero con que te imagines, ¿eh? No te quedes con la matata. I spent all this time. What is new? Oh, this thing. Mm. Mm.
Lazima hiyo uyate ndio kula kesho. Wewe unakula nini? Lazima ukule. Wewe unakula na kitu yote. Kula kesho na kula kesho kutu. Mtata. Maybe it's a prank, but it's a prank, it's not. Relax, it's a prank. My dear, it's a prank. Mama. Mama, it's a prank. Cheer up. Do you know you come after that? Pole. Chocolate on time. Pole. Pole, it's a prank. Someone on my match. Someone on Kupata. How? I had to make it look real. Apa, I had to make it look real. So you don't judge. Mtam, eh. Chakula mwa. So why say na Kupata? Ni prank. Hakuna kitu kama mafuta. So guys, nimempata. And more pranks are coming. Hii ni kionjo tu. And if you're new here and you haven't subscribed, please subscribe. For the new subscribers, please subscribe. And for those who are turning back again, coming to this channel again, welcome back. Share. See ya. Make sure you subscribe on the Tsunanis, like and comment, and don't forget to turn on your notifications. Bye!